sana kijana yangu namsikia sio? Eh, atuwezi kumwacha some kind of beating. Kwa mfano kufanya impeachment against Governor Mike Sonko was a political action. It was not merited in law, and that was a terrible thing. I still believe that was a terrible thing. Sasa tunakutuma Mike Sonko kwenda mwambie sio huyo rafiki yako William Ruto aondoke njiani. Unaelewa? Eh, aondoke njiani ama sivyo nao si mustombanisho wa Kenya kusema dynasties. We all the same. Naona sasa huyu Manzo mahali ametoka. Uende kukuta kasema kijana yake ni dynasty. Naye ametoka kwa mwisho ya wajinga. Kalonzo anatoka mwisho ya dunia. So we want to unite the nation. And this is the time. Sisi tumesema tumekubali tufanya kazi kama wapinzani, loyal opposition and serious opposition. Hakuna ubaya na ndugu yetu William Samoei Arap Ruto is my younger brother. And he knows it. And he knows mambo ikifika kikiumana.